الأرض قرارا وجعل خلالها tumetoka katika introduction. Sasa hivi tuingia katika somo la kwanza nalo na al-idhar. Mesema katika ahkami nuni sakina wa tanwin ya kwanza ni al-idhar. Idhar, eh? Idhar ni kitu gani? Katika lugha ya Kiarabu al-idhar lughatan al-bayan. Idhar katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kubainisha. Yani kitu kimekuwa baini, kimekuwa wazi kabisa. Na istilahi kilugha ni bayan, kubainisha. Penda niandike Kiswahili pia kubainisha. Kubainisha ndo idhar, eh? Ama kwa istilaha ya ki wanazuoni wa ilmu ya tajwid, al-idhar ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil ghunna. Ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil ghunna. Ikhraju kulli harfin balam yakun sindu. Ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil ghunna. Idhari katika lugha ni kutoa kila harufu kwenye makharajihi. Makharajihi ni pale panapotamkwa, inapotoka ile harufu katika kinywa chako. Min ghairi ziyadatin fil ghunna, bila ya kuzidisha ghunna. Ghunna nini? Ghunna ni sauti inayotoka kwenye pua. Ghunna makharaji yake ni al-khayshum katika hii pua. Kusema mim, mim, hii ndo ghunna. Kwenye matamshi yake au matamshi yake, sawa. Matamshi yake bila ya kuzidisha ghunna. Ghunna, ghunna tushafahamu sema ni sauti inayotoka kwenye pua bila kuzidisha ghunna. Sawa, tuko pamoja mpaka sasa. Hii ni tafsiri yake kwa lugha ya Kiarabu, au definition yake kwa lugha ya Kiarabu ni kutoa harufu. Ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ziyadatin fil min ghairi ziyadatin fil ghunna, ni kutoa kila harufu kwenye matamshi yake. Sawa. Ni kutoa harufu kwenye sawa, kwenye tanisamehe ikalamu hazimo pia, kwenye matamshi yake bila ya kuzidisha ghunna. Haya, hii ndio idhar. Tumesema kuwa idhar ni moja katika matawi ya ahkami, hukumu za nuni sakina wa tanwini. Ya kwanza ni idhar. Idhar ina harufu zake. Harufu tunakusudia ni harufu zile alfabete. Zote ni harufu 20 na ngapi? Nani anajua idadi ya harufu za alfabete? Harufu 29. Ni harufu 29. Lakini katika hapa tunazihesabu harufu 28 peke yake. 29 ni alif. Na alif haiwezi kuingia katika hukumu hii, kwa sababu alifu inakuwa lazima itanguliwe kabla yake na nini? Inakuwa ni sakna, na kabla yake imetanguliwa na fataha. Sasa huwa haingii katika ahkami hizi za idhar. Itakuwa ni 28 peke yake, harufu 28. Na tanwin, nuni sakina na tanwin ikipambana na harufu za hii za idhar. Harufu za idhar ni gani? Nafikiri tuende haraka haraka ili tuweze kumaliza tupatize wakati wetu. Harufu za idhar ni ya kwanza ni hamza, si alifu, eh? Wana mwanasema hamza. Ya kwanza ni hamza, ya pili he, ya tatu aini, ya nne ni he. Mwasoma sio mwazitambua. Ya tano ni ghaini, ya sita ni khe. Ya sita ni gani? Khe. Ya sita ni khe. Khe yenye kitone, eh? Hei yenye kitone. Sawa. Hizi ndo harufu za nini? Hizi ndo harufu za idhar. Sasa basi, harufu hizi sita, alifu wenye wanaziita wanazuoni wa lugha ya tajwid, wanaziita ni huruful al-halq. Huruful al-halq, kwa sababu zote zinatoka kwenye ko. Alifu, he, aini, he, ghaini, khe. Hizi ni harufu za idhar. Wakati wote utakapo kupambana na nuni ya sakna, kama tulivyotanguliza kusema, nuni ya sakna ikipambana na hizi harufu, nuni sakina au tanwin, eh? Nuni sakina, sawa, au tanwin. Na harufu hizi, basi automatical kutakuwa na idhar. Nuni sakina ikipambana na harufu hizi, moja kwa moja itakuja hukumu ya idhar. Mfano wa nuni sakina na harufu ya idhar, nani anaweza kumpatia mfano wa nuni sakina na hamza? Hii si alifu, ni hamza.
Nani atanipatia mfano Nuni Sakina na Hamza? Man amana, samahani, Nuni kisha mwanzo inatangulia ni Nuni ama tanwini kisha baadaye inakuja Hamza. Asante Ustaz Khatabu wanukum. Man amana, man amana, man antum, man antum, min anfusihim, min anfusihim. Wakati wote utapambana na Nuni Sakina kisha baadaye kaja Hamza, basi hapo hukumu yake nini? Ni idhar, kumaanisha hakuna kutiele tasema man amana, man amana, hakuna man amana, sawa. Haya, kisha au ikija Nuni Sakina au ikija tanwini, na hizi mfano wa tanwini na Hamza, mfano wa tanwini na Hamza, nani ambaye kwamba aweza kutusaidia? Haya, mfano ustadh Khatabu ametusaidia samiun alim, samiun alim. Haya, samiun alim, samiun, hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Samiun alim, kuna tanwin kisha amekuja nini? Ain. Je, hapa utatia ghunna? Huzidishi ghunna, huzidishi ghunna. Utasemaje? Samiun alim. Ni makosa kusema samiun alim. Kwa sababu gani? Kwa sababu tanwini imebana na nini? Aini. Na aini ni katika harufu za nini? Za idhar. Hizi ndio harufu za idhar. Tuko pamoja? Haya, sitaki ni refushe sana. Nataka nyinyi wenyewe mfungue mswahafu kesho, mkija hapa mmeshapitia ahkami za idhar. Kwa urahisi niweze kuwasaidia. Mwanzo hii ni Nuni Sakina, kuwapa faida kwa mtu, hata kama mtu hajui ilmu ya tajwid, msohafu wenyewe unakusaidia kuweza kufahamu hapa kama kuna idhar. Wakati wote hizi tanwin ziko aina mbili. Kuna tanwin mutabika na kuna tanwin mulahika. Tanwin mutabika ndio kama hii hapa. Hii ni mutabika. Yaani ziko sawa sawa. Tanwin na hii ya juu na chini ziko sawa sawa. Hii hapa ukiona hii ujue hapa kuna idhar. Lakini tanwini inapokuwa tofauti na hii, ikawa mfano hivi, zimeketi hivi, sikuna tanwini hivi. Hii ni tanwini pia, na ile tanwini. Lakini hii tanwini, hizi haraka zake zimefanyika nini? Zime tofautiana, hazikukaa sawa sawa. Hii hapo na idhar. Lakini ukiona tanwini zimekaa sawa sawa, kwenye msafu ukitamali utaona hivi. Ukiona tanwini zimeshikaa sawa sawa, zimeelekeana, hapo huwa kuna nini? Kuna idhar. Tumeelewana? Tanwini zikuwa aina ngapi? Mutalahika na mutatabika. Zilokaa sawa sawa ni idhar. Wakati wa idhar utaona tanwini imekaa kama hii. Wakati wa hukumu nyingine sio kwa hii idhar, utaona zimetofautiana. Hii ni kusaidia ikiwa wewe hujajua kutajwid, unataka tu kusoma uone katika ule msahafu uweze kutofautisha baina ya idhari na baina ya hukumu nyingine. Sawa. Kisha napenda pia kuwatanabahisha na kuwafahamisha kuwa ona hizi harufu hizi, alifu, he, aini, he, ghain, khe, zina abiati za shiri ambazo kwamba ni rahisi sana ukizihifadhi utaweza kuzitambua. Ukisema, kuna ubeiti wa shiri unasema, akhi haka ilman hazahu ghair khasirin. Ukizihifadhi hizi beti, basi wewe ushazihifadhi harufu za nini? Za idhar. Wakati wote ukisha kusema akhi utakumbuka Hamza. Haka, he, ilman, aini, ghair, ghain, ghair khasirin, khe. Sawa? Lakini hii yatosha, mkiweza kuzifadhi alifu, hamza, ain, he, ghain, khe, wakati wote utakapo kuziona pahali popote, basi ujue hii ni idhar. Nafikiri tumefahamiana. Sikiwa sawa ni idhar. Ehe, na Nuni Sakina vile vile, hapa napenda kuwafahamisha, Nuni ikiandikwa katika msohafu, ukaiona imeandikwa Nuni Sakina, na hii ina hii ni Sakina. Hii Sakina ujua asili yake nini? Sakina asili yake ni he, Sakina ni khe, hata si he, ni khe, asili yake ni khe. Kisha, wanazuoni wetu, Mungu awajazi kheri, wakataka asili yake ni khe. Kisha ikaondoshwa hii mkia wake, ikaondoshwa na hichi kitone, sasa ikabakia, sasa hii ndo Sakina, Sakina inaandikwa hivi. Kwa nini ni khe? Kwa sababu yake ni khafif. Haina haraka ya fatha, wala haina haraka ya dhumma, wala hakuna kubana wala kushika. Nuni Sakina ikiingiwa na hii ndo Sakina. Hii Sakina ni ikiwa imeandikwa katika msohafu, unapoona Sakina basi ujue hapa kuna idhar. Ukiona katika nuni kuna imeandikwa Sakina yake, ukiona hakuna basi ujue hapo hakuna idhar. Hizo ni hukumu. Hiyo ni kwa njia ya kuweza kutambua bila ya kurudi katika, ikiwa hujasoma hizi harufu za na kuzitambua. Ukiona tu maandishi pia yanakusaidia, ule msahafu wenyewe unakusaidia kuweza kufahamu idhar. Sawa, tuko pamoja? Tumeelewana? Barakallahu fikum. Na leo tutatosheka kwa hili. Kesho inshallah naomba mwende mkapitie. Kesho tukija tuje tena tuweze kufaidika na somo letu la tajwid. Wajazakumullahu khairan.